Gawa changi. Opportunity, what a fantastic match. Djigui Diarra sindo mdaka mishale dobro huyo ndo anayefanya wapinzani washangilie sare dobro huyo Bakari Nondo the captain ndo mwamnyeto dobro huyo huyo aucho doctor wa kusoma mchezo dobro huyo oya ambundo anadundika kama bitozi dobro huyo na Saido ndo ostars kwenye kikosi dobro huyo kahumjui Juma Shabani soda ya Pemba dobro huyo na Fei toto ya Zenji toto ya Pemba dobro huyo Veneza, makambo anawajaza Doyo uyo Mayele Ah, Oya gizazi, moloko yeku wa koko Doyo uyo Mkane the wandakidi Doyo uyo Mweke kati, mweke beki, uyo faridi Doyo uyo Uyo kibwana, mdogo ila gaidi Doyo uyo Nashua koi, mweke kati, utafaidi Doyo uyo